Mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo amefanya ziara yake ya kikazi katika kata ya Lemara jijini Arusha, ambapo amefanya uzinduzi wa vituo vya waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda na kuchanganua baadhi ya changamoto za wakazi wa eneo hilo. Mliniambia mnataka kuanza ujenzi wa ofisi za chama kwenye matawi yenu matatu, na mliniambia kwamba kila tawi mnahitaji tofali 1,100. Basi nikasema mimi kwa nafasi yangu pamoja na ubunge nilokuwa nayo, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, lakini natokana na CCM, nikasema katika hayo matawi matatu mwenyekiti niwachangie kila tawi tofali 500 500. Na tumekubaliana kama 500 zimeshafika pale, tutazikabidhi rasmi wana mwenyekiti na mwenye chama chake, tutamkabidhi atawakabidhi. Lakini matawi mengine pia nimeshaelekeza pia tofali zipelekwe, tukifanikiwa kufika huko na kuona hizo tofali hii nisiwe na deni. Lakini huo sio mwisho, huo ni mwanzo. Pakiwa na changamoto nyingine wala msichoke kutushirikisha. Lakini pia nilipokuja kwenye ziara wakati uliopita mliniomba viti, lakini niliomba na tawi moja tu kwa mzee wangu mzee Nkosipa. Waliomba viti 20. Sasa wengine walijiona anakaribia kufanikiwa na hao wakasema bwana sisi umetuacha. Umeanza upendeleo. Sasa nikasema nianza kupigwa zengwe mapema. Kwa hiyo nikaona sasa nilete viti 20 20 kwa matawi yote matatu. Kwa hiyo tunaleta pale viti 60 na kwenye pia tutavikabidhi ili viendelee kuwasaidia kwenye matawi, lakini pia hata mkiwa na mambo yenu ya ndani ya chama. Wewe sio unataka maji, inabidi vile vifaa ununue. Sasa watupe maelekezo. Kama waliamua kutoa, dhamana ni yao. Yaani kutoa ndani wakaweka barabarani. Dhamana ni yao. Leo ni kwa nini panapofungwa bali hapafungwi? Kwa nini vinapoibiwa wanasema wana zile gharama zipo? Hilo ndio ilikuwa. Ni kero kubwa na ni kila siku. Kwa majina anaitwa Paulina Emmanuel. Mimi niko kwenye swala la mikopo kwa ajili ya kina mama. Hii mikopo ya kwa ajili ya kina mama inatupa shida sana. Tunakazana kwenda kwa mtendaji, tunakwenda kwa bibi maendeleo, tunatakiwa tuwe na biashara ya pamoja. Hivi biashara ya pamoja itatoka wapi kweli? Majina yangu naitwa Kipla Plekaji, mwenyekiti wa serikali. Changamoto kwenye mtaa wangu ziko nyingi. Kwanza kabisa, barabara zetu zote za ndani ni mashimo. Kupata greda karibia miaka mitano. Mamlaka tumepokea kero mbili. Ya kwanza ilikuwa kutoka kwa mwenyekiti wa Olopolosi juu ya kuboresha miundombinu ya maji taka katika barabara yake ya Olopolosi pamoja na sehemu nyingine jirani ya mwenyekiti wa Elkiroa. Mimi niseme kupitia changamoto hii nimekusha kuwasiliana na ofisi siku ya Jumatatu. Mafundi watafika kupima maeneo hayo yote mawili, na kupitia bajeti ya mwaka wa fedha ya majitaka tutaangalia namna ambapo tunaweza kusogeza na kadri bajeti zinavyoendelea kuweza kutatua changamoto hiyo. Nimeipokea katika utekelezaji. Lengo la mradi kuboresha miundombinu ya elimu ya msingi katika jiji letu la Arusha na kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani katika shule zetu zinazotoa elimu kwa mfumo wa lugha ya Kiingereza. Na namfahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Who is our president? Hey, Mats. Hey, Mats. Raisi, Mama Samia. Pigeni makofi. Huku kidogo kwamba, hapa ni eneo ambalo watoto wanasoma wadogo. Pia tungehitaji tupate huduma ya kwanza. Kwa majina, naitwa Augustina Damas Swai. Changamoto ambayo mimi nimeiona tangu shule ilipoanza kwa kweli ni sehemu watoto wanapopita. Mheshimiwa, tunaomba kama wazazi. Wewe ni mmoja wa watoto pia waliosoma shule za serikali. Changamoto zipo. Sisi tulikuwa tunaomba kama wazazi tusaidiwe angalau kupata kwaru au mura kwa ajili ya eneo ili la shule. Kwa sababu mvua inaponyesha kama leo asubuhi tulipofika hapa, wazazi wengine tulikuja hapa saa 4 kasoro. Eneo la shule lilikuwa limetota maji. Na mtu katoa pia wazo, tufikirie kuwa na huduma ya kwanza, nadhani ni jambo zuri. Kuwa na chumba fulani, kwa hivyo zile huduma za mwanzo, kuwa na dawa za ndogo ndogo za kuanzia, na maestri mpana ndogo nyingi.
mtoto akipata changamoto kwa huduma ya awali kabla hajapelekwa hospitali. Nadhani wazo zuri na nadhani mkuu pamoja na kamati yako ya shule natakiwa mwekee uzito na ustahili. Kiti wa CCM wilaya ya Arusha na timu yenu yote mliofuatana nao mkiwa wataalamu. Hapa ni mwisho wa haisi kikokorubi. Mheshimiwa, ili ni soko ambalo liko mwisho wa haisi na tulipita maeneo haya ni maeneo ambayo wanaokiunga Chama cha Mapinduzi mkono sana. Na mara zote tumekuwa tukija hapa tunapata support yao kubwa sana. Lakini wakati tunapita kwenye tathmini tuligundua aina ya vibanda na nini na tumepita na mwenyekiti na mwenyekiti wa chama tukakuta mazingira pia wanatumia sio mazuri sana. Na juzi tulipouliza jamani hivi ninyi kama itatokea mtu anataka kuwasaidia nini sana mtaka msaidie, akasema kwa kweli swala la mkaa imepanda bei kutokana na mvua, mkaa ifiki mjini, kwa hiyo wanahitaji sana njia mbadala ya mapishi. Na sisi tulipopita hapa basi wakatuambia hilo tukaleta kwako na huko kubali kuwasaidia. Karibu sana mbunge, nashukuru kwa niaba yao. Karibu sana Lemara. Nikita mta. Ndio nionekane. Mama Samia oye. Oye. Albert Kilemo. Ambacho ndio tulipo sasa mheshimiwa hapa alipo mshugambo. Changamoto yetu ni kwamba tunahitaji kuanzisha mfuko ambao utatusaidia. Hivyo tungeomba mgeni rasmi aweze kutusaidia kwa hili. Hivyo tunaomba utuwezeshe toa tatu ambazo tutakuwa tunapeana kwa lengo la kukuza mfuko kwa kila kijiwe. Pia tupongeze kwa kazi nzuri ya kujenga jiji letu la Arusha. Ombi letu lingine ni maboresho ya barabara iliyo ambayo tunaitumia, ambazo tunatumia pikipiki zetu ziweze kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu barabara ina changamoto, ina mashimo, ina matatizo mengi tu ya kawaida.